Wanaanza kurusha mawe. Bado kuna wale wanarusha mawe. Wanarusha inakataa kuenda. Bunduki moja ya polisi hapo ifanye kazi. So inaanguka tu mahali wako. So inakatuni kama wenyewe ndo wanajitia gas. Guys, this is Tomboya. Tomboya sasa kumeharibika juu. Hizi si angalau mununulie mununulie maji baba iko tu hapo. Namba nimeipin tafadhali guys, ubaya hapa sasa niko katikati sasa hapa ni kubaya. Hey jamaa jamaa shukeni. Hey ndugu pamoja ndugu nara kwa tena. Pari kubaya guys. Boyo tia gas. Boyo tia gas. Wee.
mabule. Mura mabule tu. Asitusubai. Bana. Wale jua. Eh. Tumtutu ngori huu, tumtutu raba huu. Nakupiga ni. Ya. Tumtutu raba. Wewe. Wendi baba mtu na unakurushia risasi humba wewe. Ya. Wewe eh bada. Mimi kutoka China hiyo daima. Ako ni ka Vietnam. Nani ya Vietnam tia? Mzee wa Vietnam. Mimi kutoka Vietnam. Ni ngori. Ni aje? Hii. Ndio na flavor hiyo. Wewe na nini? Hii. Leo ni mbaya. Hiyo ameka nini kidogo? Hey, nimejificha nilia kidogo, jumaze. Unataka nini kidogo hiyo? Hii. Lakini kitu mweke wa. Eh? Hata maneno. Hakuna utakataka. We. Guys, goodbye. Ah. At least nimetoka mashimoni guys. Na hapa ni kubaya. Hey. We. Eh? Ile side nimetoka hapo. Ah. Eh, hao vijana wao ni magun sawa naweza beba kama. Lakini. Anyway, rafikini. Sasa wacha tukimbie. Nimetoka ile side nimepigwa tear gas. Ah. Labda upite hapa. Oh, nikunywa tia gas. Come on!
Polisi haogopi mawe. Avenue.